Wana wa Mungu wa mjambo, karibuni tena. Tuko na mtumishi Ndacha hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia mambo yanayohusiana na afya. Mtumishi aliamua ya kwamba aweze kushughulika pia ama ingie kwa sekta ya medical missionary, na ni jambo ambalo linakubalika na roho nabii, na kama sijakosea mtumishi, pia Yesu mwenyewe alikuwa ni daktari. Tunaposoma kitabu cha Mathayo, ndio tunaambiwa ya kwamba alikuwa anaponya magonjwa dhaifu, maradhi na pia maradhi na magonjwa ya kiroho. Ndio. Kwa kweli sijaona mtu serious ambaye amefuata nyayo za Yesu katika kizazi chetu. Ndio. Na maandiko yanasema ya kwamba tujifundishe kwa Kristo. Inamaanisha kazi aliyoifanya Kristo, kando na kuhubiri Injili, alikuwa anajali mahitaji ya watu na pia alikuwa anatibu magonjwa yao ambayo wamekumbana nayo. Lakini kwenye kizazi chetu naona ni watu wachache sana, na kama kunao madaktari utapata wengine wameifanya kuwa kama ni sehemu ya kufanya biashara ambaye anajiita medical missionary, na ni kitu ambacho roho nabii pia anakataa. Sasa tunapokuja kwa swala la hili la afya, kwa nini uliamua kushughulikia mambo na afya? Tena ulisema ya kwamba umeingia mzima. Kwa nini? Kwanza tuanzie hapo. Wacha nikwambie Deme. Mimi sifanyi kazi kwa misisimuko. Wala kufuata mtu ama watu. Ninaamini ya kwamba Mungu huwa anaongea na mimi kwa dhamira. Na wakati ambapo niliposikia wito wa kuhubiri, sikujali ni nani atakayenifuata. Sikujali ni nani atakayehubiri na mimi. Wakati mwingi niliuza mpaka nguo za mwili kwa ajili ya kwenda kutumika. Na kwa kweli Deme, mtu yote ambaye amefuatilia ni shahidi ya kwamba nimefanya kazi kwa roho moja kabisa. Na wakati nilipokuja pia nikagundua jambo ambalo lilikuwa ni jambo la utatu. Sikujali kama nitabaki peke yangu. Deme, mimi nilikuwa nimekubalika kwenye dhehebu la Waadventista wa Sabato. Na nilisomwa kwa shule ya Sabato ile inaitwa habari za mbali, hadithi za nchi za mbali. Naam. Nilisomwa dunia nzima, worldwide. Mimi Dasha. Na wakati niliposomwa dunia mzima, hata sasa hivi ukaandika kwenye Google, uandike Francis Dasha ni nani? Utapata hiyo sehemu ambaye niliweza kupostiwa katika wall ya SDA ya dunia nzima, na ya kwamba nahubiri. Na watu wengi walinifuata ambaye wangesupport ministry hiyo. Na wengi walikuwa tayari kutoa pesa zao, na kweli walizitoa. Sikuwa nahubiri kwa shida. Nilikuwa napewa pesa Deme sawa. Nilikuwa nafanya mikutano mikubwa. Nilikuwa naenda sehemu mbalimbali. Lakini saa hii siwezi. Saa hii siwezi kwa sababu na sina watu wa kunipea, ni wachache tu ambayo wamebaki. Na kile ambacho wananipea unapata ya kwamba hakigawiki. Sasa Deme, wito huo ambao nilisikia, ni wito huo ambao umefanya nizame mzima katika swala hili la medical missionary. Na kuna jambo ambaye nataka niambie mtu yote atakayenisikiliza. Usije ukanidharau. Na usije ukafikiria kwamba siwezi. Najua kazi hii ambaye nimeingia mzima ni mimi na Mungu. Deme, sihitaji ate mtu akupigia simu nimuulize swali. Ni mimi na Mungu. Na saa hii vile tunaongea na wewe Deme, kuna watu wengi wanaweza kutoa ushuhuda ambaye mikono hii ya mimi ambaye naweza kudharaulika kwa watu wamepata na wakarudiwa na afya yao. Kuna njia mingi ambazo Mungu anatumia kwa ajili ya kuwarudishia watu afya zao. Moja yake ni maombi. Unaweza kumwombea mtu na akaweza kupata kabisa uponyaji, kupona. Na pia kuna njia ambayo ni ya kukula chakula. Chakula zako nakula na unapata kupona. Na kuna njia ya kutumia virutubisho ambavyo vimetoka katika vitu ambavyo Mungu ameumba kama dawa. Sasa Deme, nilipitia ugonjwa wa hemorrhoid.
ugonjwa wa hemorrhoid ulinimalizia mimi kupelekwa theater. Na wakati nilipodungwa ile sindano ya theater ile, nilikuwa ninaona Yesu akikuja na malaika. Nikiambia Waislamu nimeishi kuwaambia na hamsikii. Lakini nilikuwa theater. Sasa niliona tu Yesu anakuja na malaika wengi. Lakini nilifanyiwa upasuaji. Lakini baada ya kufanyiwa upasuaji nikawa na shida kubwa kuliko ile nilikuwa naye kabla sijafanywa upasuaji. Lakini yule mtu ambaye alinisaidia ni mzee fulani kutoka Tanzania. Na sasa hivi nikijaribu kumtafuta na simu hapatikani. Maana hatumiaji simu. Na hatibu anaitisha mtu pesa. Huwa akitibu anatibu free. Anatibu tu free. Nafikiri huyo mzee tutamtafuta. Sasa kwa njia yoyote hii. Ule mzee nimejaribu kuwatafuta, nimepigia Masawe na DJ Skadi. Wamtafuta huyu mzee. Lakini mzee hapatikani. Naona mzee hapatikani kabisa. Ni Mrwanda. Tutamtafuta kwa maombi, maana ni mzee wa nguvu sana. Ni Mrwanda. Tunaomba tumpate. Sasa nilipopata kupona hemorrhoid, nikajua kwamba kuna nguvu kubwa katika hizi vitu ambavyo Mungu ameumba. Sasa nilibaki hivyo. Nilikuja tena nikapatwa na pressure. Na nikawa niko na kitu ambaye inaitwa cholesterol. Sasa wale ambaye mtu wa kwanza kunitibu aliniomba hela. Wa pili kunitibu aliniomba hela. Lakini mwisho wa maneno niliweza kusikia mtu akanitumia dawa. Hiyo hakuniomba hela. Akanitumia dawa nikatumia. Na pesa yangu ikarudi normal. Alafu kutoka hapo nikaanza kufikiria namna ya kuweza kujua ujumbe huu wa kuwasaidia watu kwa njia hii ya madawa za kiasili. Maana kweli inatibu deme. Watu ambao wako na kansa wanapona. Watu ambao sasa hivi niko na mgonjwa wa kansa tunaanza kumtibu. Na kuna ugonjwa kama sukari, ugonjwa kama vile huo ugonjwa wa pressure, H pylori, ulcers. Unaona magonjwa nataka nikuambie deme yanapona. Na ukipata mtu ambaye ako na hemorrhoid, ati akienda haja kubwa kuna nyama fulani inatoka nje. Tuahidiane na yeye. Aende kwa uori, aombewe. Hiyo kitu ikirudi, basi aamini ya kwamba kuna muujiza unafanyika hivyo. Kwa uori. Aende kwa hospitali za WHO. Hiyo kitu kama haitaenda kukatwa. Aniulize. Lakini akija mimi akuja kwangu mimi sasa hivi. Ninamtibu hiyo hemorrhoid na siku 10. Siku 10 peke yake. Na simweki kisu chochote. Siku 10 atakuwa amepona. Kwa hivyo kitu nikijibu ni kwamba nimezama mzima kwa sababu nimeona injili kubwa iko hapo. Kwa hivyo wewe mwenyewe umeshuhudia? Nimeshuhudia. Kwa hivyo hata ukipeleka mbele una uoga? Sina uoga kabisa, na nakwambia sitaki kelele. Ate kujeni kelele ndio tuende. Si lazima deme ukubali ndio mimi niendelee. Utakuja sasa kujua baadaye. Saa hii najua unaweza sema hai itawezekana kweli. Huyu Dasha ambaye kwanza ni wa darasa la 7 huyu. Huyu Dasha ambaye hata haongei Kiingereza huyu. Lakini miaka tunayokuja hapo 2, 3, 4 kila mtu atakuwa amesema yes. Huyu jamaa ako na Mungu. Deme. Kwa hivyo ni kitu ambacho umekipitia na ukapata kuelewa nguvu zake na nguvu katika dawa yake. Kabisa. Kwa hivyo wote ambao ni wagonjwa wa hayo magonjwa ambayo mtumishi Ndacha ameyazungumzia hapo, usikae pale tu kanyamaza na usitulie na mgonjwa akiwa pale. Labda kitu ambacho pia watu wanaogopa mtumishi, wanaogopa gharama. Maana kuna watumishi ambao, kuna mtumishi mmoja ambaye anatibu watu, nilikuwa napewa historia yake ambayo siwezi mtaja hapa. Alienda kutibu mtu alafu akaitisha 50,000. Na vitu ambavyo ametumia, maana aliitwa nyumbani kushughulikia, ilikuwa ni mtoto alikuwa na ugonjwa fulani, akawa anachemsha madawa anamfunika nayo. Yani alichukua madawa tu za hapo kijijini tu hapo, vitu ambazo alitumia tu ni za hapo karibu. Lakini alipomaliza kumtibu, mwisho akaitisha 50,000. Akawacha kama hiyo familia inakwazika, na walikuwa ni watu wa kanisa. Kwa hivyo mara nyingi watu wao wanaogopa gharama kwenye matibabu, na kwa kweli kuna watumishi ambao ama matabibu ambao sijui tunaweza sema wako na tamaa ya pesa.
Maana familia hiyo imeshuhudia vitu ambavyo wametumia, wamepiga gharama, wakajua tu hapa labda huyu mzee kwa sababu ametibu huyu mtoto tunaweza tukampatia asante yetu hata kama ni 20,000 ama 10,000. Lakini wameona kwa kweli hajagharamika. Lakini baadaye anakuja anaitisha pesa kiasi ambacho kinashangaza wengi. Unaweza ukasema vipi, ama katika mkondo ambao wewe umeushika utawezaje kushughulikia wagonjwa ambao maana najua atakuja, tayari wameanza kukuja. Utawashughulikia aje kwa njia ambayo mtu atakupokea vizuri na atakuelewa, na pia mwenyewe hata ukimwambia hiki na hiki kinahitajika ataweza kuridhika nacho. Sasa Deme, mimi sina mashini za kutengeneza hiyo vitu zikuwe vile ziko. Lakini ninajua watu ambao wanatengeneza ambaye mimi wananiuzia. Kwa hivyo mimi ile kitu ambaye huwa nawekea mtu ni namna ya kununua hiyo dawa na namna ya kuifikisha mahali niko na mahali ya kufikisha mahali yako. Unaona Alafu kwa sababu pengine kuna vitu kadhaa ambavyo vinatumika vinahitaji pesa, naongezea kiasi kidogo. Sasa hiyo kiasi kidogo ndio itasaidia na mimi kufanya mambo fulani ambayo yanatakana yafanyike kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Kama fair, vitu kama hizo. Ndio. Unaona kama gari nikisema sasa nimetoka nyumbani nikuja hapa Nairobi, hiyo gari ikunywi maji, inakunywa mafuta. Na vile inakunywa mafuta inahitaji kuwekwa mafuta na pesa. Kwa hivyo mimi siweki gharama ya juu. Naweka gharama ambayo mtu anaweza aka-afford. Mtu anaweza aka-afford bora tu anataka kupona. Na kwa kweli kuna nukuu ambayo inasema ya kwamba hatufai kufanya kazi ya kutibu watu kama biashara. Alikuwa kama biashara. Kama biashara. Tunafanya kama vile mtu ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Elisha wakati alipomtibu Naaman. Elisha alikuwa na sanitarium ambaye hakuwa anahitaji pesa. Lakini alikuwa anamuondolea Naamani ugonjwa wake. Kwa hivyo kitu ambacho iko ni kwamba sisi tunafanya kazi kama vile Elisha alivyofanya. Ingawa kwa wakati huu tuna mambo ambayo yanahitaji pesa, kwa hivyo tunaweka gharama ya chini kabisa. Naamini ya kwamba huko mbele utakuja kuwa na mashini za kutengeneza dawa. Si ndio? Lazima hawa watu ambao tunawatibu. Ukitibiwa upone na una uwezo, lete hela ya kununua hizo mashini, ndio watu wengine wakija, mtu ambaye anahitajika kwa sababu hizo mashini zenye zinatakikana zimupime, zingine zitengeneze hizo madawa, tuzinunue ziwe zetu. Na inawezekana. Na itakuwa kazi rahisi sana. Inawezekana kabisa, lakini sasa watu wengi hawaamini. Hawaamini. Lakini naamini ya kwamba huko mbele wataweza kuamini. Wataamini huko mbele wakiona. Naam. Sasa kuna madawa mengi ambayo nimekuona nayo. Kuna hii dawa ya kuosha meno. Ningependa uweze kuelezea, alafu nafikiri ya kwamba tutamalizia hapo. Dawa ambazo uko nazo. Nilikuwa nataka hata kueleza isipokuwa ni vile nimeitwa. Nilikuwa nataka nikueleze ya kwamba Mungu anatumia vitu tu rahisi. Kaene. Activated charcoal. Unaona? Muringa. Unaona vitu ambavyo ni vya rahisi tu, alafu zinafanya maajabu makubwa. Kwa hivyo zile dawa niko na dawa za za joint. Kwa joint zenye zinauma. Migongo ambayo inauma. Na pia kwa sababu leo watu wana mawazo mengi. Niko na dawa ukikunywa tu unalala kama mtoto. Inatuliza mawazo yako vizuri. Kwa sababu magonjwa mengi yanatoka kwenye mawazo, kwenye damu na kwenye tumbo. Na si lazima mtu agojeke ndio aoshe damu. Si lazima mtu agojeke ndio aoshe koroni yake. Si lazima mtu agojeke ndio aweke mawazo yake kuwa sawa. Sababu magonjwa mengi ambayo yanawalemea watu ni kwa sababu damu ni chafu. Tumbo ni chafu. Lakini tukicleanse hizi vitu na wale walidungwa shindano ya corona na wao wa cleanse damu yao, waioshe iondoe hizo kemikali waliowekwa, ndugu yangu, tutafanikiwa pakubwa na watu watakaa na afya nzuri. Asante. Kuna hii dawa yenye niliona ya meno. Hii meno inakuwa kama brown hapa mbele. Sana sana watu wanaoathirika ni Wamasai. Wanaokaa sijini Nakuru. Na hapa Narok. Napata meno hapa mbele, si meno yote. Unapata hapa iko na rangi hivi. Sasa hiyo kuna dawa imetengenezwa. Kuna kitu kanafanyaga hivi masikio. Kutoa masikio. Ukihusisha na hiyo dawa hivi ufanya hivi, inatoa hiyo kitu yote, meno inabaki white. Kwa hivyo hiyo dawa mtumishi ako nayo. Na naamini ya kwamba wale wanaokaa Nakuru, Narok, wale wote walio na hiyo tatizo, nafikiri ya kwamba
dawa iko. Tatizo hilo liondoke kabisa, kwa na smile nzuri, meno yako yawe safi na yang'are, pamoja na madawa mengine ambayo mtumishi ako nayo. Labda utawatajia tu namba tunapomalizia. Namba yangu ya simu ni 0705 602 959. 0705 602 959. Mola awabariki. Mungu katika Biblia anasema hakuna ugonjwa hauponi. Wale mko na ukimwi mnaweza mkapona, mkikubali ukimwi unapona. Wale wako na kansa mtapona, mkiamini ya kwamba kansa inapona. Magonjwa yote yanapona. Tutafuteni na uponyaji upo. Shida ni kuwa kama hauamini, unabaki na ugonjwa wako na kutokuamini kwako. Wale wataamini, kujeni, tutawashughulikia. Asalamu. Asante. Mungu awabariki sana. Nafikiri namba yake mmechukua. Hakikisha ya kwamba umepiga kwa ajili ya kuweza kupata matibabu, na muwe na wakati mwema. Mungu awabariki sana. Amen.